nikeliomba Mungu asimamishe mifupa yako. Na kusaidie kutoka siku ya leo. Bwana asimamishe mifupa ya doa yako. Bwana asimamishe mifupa ya kazi yako. Na misiki yako kujulikane kuna mtu alisimama. Today Bwana atapewa to experience. Juu Biblia inasema Israeli hakukuwa mtu experience, na kwa hivyo kurutu ndiye alikuwa anafundisha kurutu mwingine. Leo nikeliomba maisha yako ikoboreo na makurutu. You know, sometimes munataka kufudishwa lakini munakutana na makurutu. Wana wa Israeli wakawa na shida sana ya kushinda vita. Na walipo shindwa vitani, Mungu akaongea na nabii Ezekiel. Akamwambia Israeli haita shida vita because haina mtu amesimama vizuri. Juu hawajui vita hii kila siku wanaenda wanashindwa. Akaambia hivi, wanajeshi wote wa Israeli wale walikuwa vitani walisukumwa kwa vare na waka enda huko kwa fare, huko ndio waliisha. That is why we don't have an experienced soldier in the Israel. I beg the mighty God, when you are going down to the fare, may God give you an experienced person, not somebody who is going to take advantage of your problem, not somebody that you're going to train you without knowing. Bible inasema Ezekiel akatoa unabii akimera rake idemuire, nimwambie siku ya leo Israeli wanashidwa juu hawana askari amesimama aesaogosa vita. Ezekiel 37 inasema ya kwamba akaambia Ezekiel, sasa hawa watu, kuna watu hawakukufa, ni vile mifupa yao iko bodeni. Mungu hataki kuripress. God want to repair you and to make you to stand again. Bwana anaenda kusimamisha mifupa yako tena. Experience ya mashida ile uko naye ni tosha. Experience ya dharau ni tosha. Mungu hatazaa mtu mwingine. Wewe ndio experience soldier ambaye God atasimamisha na msaidie. Listen very carefully. Bible inasema akaambia Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel mlango wa 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Ine, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Yes, ikatai ilikuwa ya nani? Tari watano. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la inchi, na ile mifupa ikasongeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzilie hawa waliouawa wapate kuishi. Nani hao? Mstari wa kumi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Ya nani? Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. God bless you. Si mifupa tu utatabiria. Ni lazima ujue ni ya nani. Hallelujah. Si kuinua watu wabaya utainua wakuja wakuue tena. Bible inasema mifupa. Ni lazima ulize ni ya nani. Ni lazima ulize mifupa ya pesa iko wapi? Hebu tuangalie. Mifupa hii God anaongelesha mahindi. Mtu wote ambaye alikauka. Hata hapa inasema ni ya nyumba. Si watu wote juu huko in the valley kulikuwa na mifupa ya ng'ombe. Lakini Mungu anasema
mifupa hii ni ya jeshi la Israeli. Ndio wameshindwa sana. Why? Israeli walikuwa na shindwa ni kwa sababu jeshi lake lote lilipelekwa kwa vari. Lilipopelekwa vari, likakufia hapo na likaisha. Na lipoisha, so a young boy, watu wadogo, ndio wanatrainiwa day by day. Kila wakati una give up, ukianza hii biashara unaachana. Unaachana, mifupa hiyo inabaki. Ukiangalia biashara zile umefanya ni nyingi. Customers zile umekuwa nazo ni wengi na hawakusaidii. Hao ndio Mungu alikuwa anawaambia. Omothe huyo hawa watu wanasema walikataliwa. Hebu angalia doa ile, mapenzi ile umekuwa naye, relationship ile umekuwa naye ni nyingi, imekuwa side the bone have been in the valley. Hebu angalia mambo yale umejaribu ni mingi. Ukihesabu uko na kirundo, uko na mlima wa mifupa. Na unajua, oh you are set back. Ukisiangalia number one, usiangalie uzione, unakuwaga ukisema mimi ni failure. You start beat yourself. Two, you deny yourself. Three, it take all your courage out. Hawa ndio wana wa Israeli. Mahede, mifupa ni exhibit ya everything walijaribu ikakosekana. Bible inasema hii mifupa yao yote, hii ni jeshi. Walikuwa wanaona ni mifupa, kumbe ilikuwa watu. Hiyo mifupa yote unaona, hiyo exhibit yote unaona, it is your strength. Hallelujah. Kuna mtu ambaye kila wakati anaona picha, wakati akiwa Masai Mara, anaona akiwa wapi, akiona kwa duka kubwa, na hiyo mifupa ilikauka, ilitoa nini? Bwana akaambia Ezekieli, enda pale kwa mbodela mauti. Enda simama kwa mtu alio hapo. Mwambie atasimama tena. Enda umwambie acha kujibiti. Mwambie tu, ogelesha hii. Unajua a bone inaleta a hopeless. Haikuwa na nyama na haikuwa na life. It's somebody who has already giving up na amekata tamaa. Kuna mtu wako hapa anaona mifupa ya watoto tu. Wamesoma degree iko hapo, hakuna kitu. Kuna mtu amekaa hapo miaka imeenda. When you compare yourself and your sister, your brother, your relative, your age mate, wote umewapita. Yes, you have a very good networking. Lakini matendo ile watu wanakutoleaga heshima haionekani. Leo Jehova Mungu wetu anasema mifupa yako itajaza nyama tena. Amen. Mifupa itawekwa. Biblia inasema Yakoba akawaambia, wewe tabiri waambie, waongezee kaimani, waongezee na mimi nitawapea nyama. Wape imani, waambie Yakoba, hata kama wako kwa vali, mimi nitawatoa kwa vare na nitawasimamisha tena. Leo kuna mtu ninaogelesha hapa. Kuna mifupa ya kutupa na mifupa ya kutabiria. Hii mifupa haikutupwa. Ujue kuna mifupa ya marabili. Kuna mifupa utatupa. Mtu wabaya hamsaidiani naye. Kitu wabaya husaidiani naye. Wachana naye. Live on with all the past. Past is za kufuja moyo. Wachana na past. Juu kuna katika Bible inaongeleaga carrying the bone and prophesy for the bone. There is two area. To prophesy for the bone and carry the bone. Kuna watu wamebeba mifupa. Hebu tuogeleshe. Mifupa ni aina mbili. Ile ambayo itarudi uhai na ile itazikwa. Hebu angalieni sasa. Genesis 50:25 inaongea naye wana wa Israeli wakaabiwa na baba yao. That is the past now. Yusufu akawaabia, "Mubebe mifupa yangu." Kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 25. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, "Bila shaka Mungu atawajia nyinyi, nanyi mutaipandisha huko." Sikiliza sasa. There is bone to carry, you are be forced to carry, and there is one that you need to prophesy for thee. Kuna mtu hapa, wewe past zako zote umeshida umebeba kama mifupa ya Yusufu. Jabu wabaya ugeacha miaka mingi, badala uzike huko Moabu, unashida umeibeba. Hapa kuna mifupa manabili. Tukimaliza ibada na mwesi wa saba, kule mahedio govika na kule magio kuradhila. Hapa kuna mifupa utaachana naye, na kuna mifupa utatabiria. Mifupa ya kwanza inaambiwa ya kwamba tabiria hii mifupa. Halo? Lakini ingine anaambiwa ubebe mifupa yangu. Hapa kuna relationship imekuua, umeshida umeibeba. Hata mikono, kuna kasi ulifutwa kitambo. Unashida ukisema, hebu nikuambie mimi nikirudi huko. Umeshida umeibeba. You are holding your past. Bible inasema Yusufu akapay punishment Israeli. Alipay Israeli. Na akawaapisha. Na akawaambia muture mkuu wa mahidi makwa.
Mubebe hiyo mifupa. Mifupa hiyo wagekibiza wazike. Ikekuwa imeisha. So, mikono yao imeishi imebeba. Hata haiwezi pokea kubarikiwa. Kuna mamba unafaa uachana naye. Kuna mifupa unafaa uzike. Na kuna ile utatabua, ile unafaa kutabiria. Hii imezeeka. Hii haiwezi saidia. Miaka ya Yusufu, Mungu haongei juu yake. Lakini ya jeshi iliyouliwa kwa baode. Mungu anaiabia. Wewe ni kunyang'anya ulinyang'anywa. Hii utaproclaim. So, ibada ya leo ni kuombea mifupa ile. Inafaa tuizike na tusahau. Tutabirie ile inafaa kufufuka tena. Come on, come on. Kuna biashara itaondoka kwa kisho yako. Kuna mtu ameishi hata hajiobei. Kama mama fulani angekuwa, ni yeye alikuwa anafanya donation, kama bwana, kama fulani angekuwa, my boyfriend ndiye alikuwa alienda Europe akabroko. Na alikuwa mpango. Ni kweli. Muachilie. Muachilie. Alikuwa wa hiyo nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kuguru alikuwa wakati fulani. Kuguru alilisha Elisha for a season. Ikaondoka hakurudi tena. Unaona wakati Elijah amekaa chini. Anauza, kigogo kile hamwadhani. Dume na kigogo. Nitumie kuguru bwana. Hiyo ilikuwa ya kerudhi. Kuna vitu za kerudhi. Kuna vitu za Moabi. Na kuna vitu za hapo. Elewa. Elewa ujumbe ni wa wakati gani. Elewa msaada ni wa nyakati gani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tukipenda. Hatuwezi maji kalenda ya 2014 na 2025. Hatuwezi maji kalenda ya 2014 na ya 2015. Yes, haisafanana siku mbili. Lakini kwa sababu suka the same day. Lakini haitapelekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mifupa ni inabiri. Kuna mifupa ya kutabiria ifufuke. Na kuna mifupa ya kuzika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo tutazika yote ndio tuweze kutabiri. Kuna mambo tutazika ili tusoge mbele. Kuna mambo tutazika ili tufuke Kanani. Kuna mambo tutazika ili tubarikiwe. Kuna mambo leo utakubali uzike. Yusufu ni lazima azikwe ili mifupa mikavu tuitabirie. Pokeni imani. Kiraji ni lazima tuzike. Uchungu ni lazima tuzike. Oh, emotione watu wa emotione. Ni lazima tuzike. Watu wa wivu ni lazima tuzike. Ili tuweze kuendelea. Abia jirani. Si mifupa yote inatabiri yagwa. Si mifupa yote inaombe yagwa. Kuna ingine ya kuachana naye. Na kuna ile ingine. Ya kutabiria irudi uhai. Chochote ulinyang'anywa abacho kilikuwa chako tunakitabiri na kinakuja. Chochote ilipingwa tunakiitisha ninakuja. Hiyo ni mifupa iliyo bodeni. Mifupa iliyo bodeni. Aliyofutwa kazi. Aliyonyang'anywa mchuba. Anayepigwa vita za kiroho. Leo tunawatabiria irudi kwenu. Katika jina la Yesu. Magonjwa na maradhi. Tunaiabia itoke kwa mifupa yetu. Pokeni neema. Pokeni neema in Jesus name. Abia jirani, usichanganye mifupa. Mifupa ya kuzika na ya kutabiria. Mifupa ya kuigiza kwa shimo na jeshi kubwa. Pokeni neema kwa jina la Yesu Kristo. Kuna leo Bwana atupe ufunuo wa kuelewa mifupa ya kuzika na mifupa ya kutabiria. Atuelewe pesa za kuinifesta na pesa za kukula. Marafiki wa tubo na marafiki wa maono. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa kutuagamiza na watu wa kutuelewa. Wote ni watu. Lakini tuelewe mifupa ya kuzika na mifupa ya kutabiria. Am I coming? Am I coming? Tuko chonjo ama tuko chonjo? Shinda ile watu walio nae ni kuchanganya mifupa. Venore athore na guo.
negothukania mahende mahende magothika na mahende makurathira shida ile tuko naye ni kuchanganya mafupa ni kuchanganya pesa ni kuchanganya marafiki ni kuchanganya huduma ni kuchanganya mwito ni kuchanganya marafiki. Take care the bone that you need to bury and the bone that you need to prophesy so that they may come back again, because all are bone but they cannot come alive all at the same times. Are we together? Kuna mtu naongelesha kunai mifupa abaye utairudisha uhai na kunai hali hata saa hizi kuna watu ambao utawaambia leo uambie kesho kule unaenda simu itapigwa. Kuna watu saa hizi mko hapa mtashikana mikono. Yes, ni wakaokole. Lakini yeye ana nyota ya kupinga. Wewe recover. The 4 months ile imebakia kwa 2024. I promise you, ukikosa kuchanganya mifupa na kuambia uzike ya kuzika, utabiria ya kutabiri, hata kama ni moja itainua askari. Hata kama ni moja itainua biashara. Hata kama ni moja itainua huduma yako. Pokeeni neema Bwana akienda kukusaidia. Uga digo tukania mahende rege. Ambia mtu sichanganyi mifupa tena. Bwana anielewe. Bwana anipe ufunuo. Wakujua mifupa ya Yusufu na mifupa ya jeshi la Israeli. Are you together? These students of Israel were commanded to carry the bone. But the same children of Israel, God has commanded the prophet to prophesy the same another bone that you're going to be alive again. Do you know, kuna mambo utaachilia leo, hata kama unaipenda. Kuna vitu utakataa kukula, uigie dieta ya Mungu. Ili upasuriwe, kuna chakula utabio na usikule. Wakristo, tumikosa kuelewa hata wakati tumetoka operation ya maombi. Na operation ya kutaka Mungu atubariki, tunadunga na unafaa unyamase ukiwa peke yako. Nataka kukuambia, watu wote ni wanadamu. Hautawachanganya. Lazima ujue, lile ni hiedereleko. Wana wa Israeli walitoka bahari 400 years. Walichoka kwa kurazimishwa kubeba mifupa. Kuna mtu hapa amechoka. Unajaribu kuwa mzuri. Unajaribu kungangana. Si mifupa utatabilia isimame tena. Ni mifupa ya kukuchokesha. Leo nijelikuambia, hata kama ni lazima uibebe, tegeneza ifugie hapa, ifurute pole pole. Hallelujah. Ama uizike mahali, ukifika irudie kama ni lazima, ukiseto watoto wako. Kuna watu wamekwama barabarani, ni kutitika, ni kubeba, juu hukuelewa, hii mifupa ni ya Yusufu, ama ni ya wana wa Israeli. So your burden, kile unabeba akitatoka kitu ni uchofu. Biblia inasema hata dodha na kora wakikufa, hata watoto wa migredi wakikufa, waliacha sheria na mukinye mahede na mufikishe hii mifupa. Unapata kuna watu wameweka sections, wameweka mambo mpaka ukikosa unashindwa utafanya nini. Leo ningeliombea mtu aliyo mahali hapa. Neema ya Bwana ikukusaidie. Mtu wote aliyo hapa. Na wewe ambaye uko na hasira, uko na grudge, uko na uchungu, hiyo ni mfupa namba 1. Wifu zika ili uweze kuenda mbele. Uchungu wa moyo, hiyo ni mfupa mwingine. The spirit of competitions, ambaye iko na bitterness, greed. Itoe tu please ili mfupa huo. Zoea mambo mengine. Ujue huyu mtu haezi badilika. Kuna watu hata ukiwekelea mikono. Kuna watu hata ukifuga mulima. Hiyo ni necha yao. Kuna mifupa iko kwenu. Mifupa unafaa uzike. Hii ya Yusufu ninasema izikwe. Lakini ya Ezekieli ninasema itabiriwe. Don't mix the bone. Because the time you mix the bone, you will never differentiate. The one that will come alive and the one that will going to be buried. I pray my brothers and my sister, all my viewers today, mtu wote alikuuma anakumaiza, zika hiyo maneno. Uchungu na gladi zika hiyo maneno. Kuna mifupa ingine iliyo pale. Utatabiria na itakuwa jeshi ya kukupigania. Pokeeni neema katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni watu wote wa Bwana. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa mifupa. Yale ya kuzika na ile ya kutabiria. Katika jina la Yesu. Nisaidie dakika hii.
kwa jina la Yesu Kristo. Obea mifupa yako, abia Bwana kuna hii nataka kuachana naye. Sitaki kwa my castration. My father niasaidie kuelewa mifupa. My father in the mighty name of Jesus, mahedema agodhika, baba ninaombea msikilizaji aliyo mahali pale Bwana wa majeshi akapate mifupa ya kuzika na mifupa ya kutabiria. Biblia inasema akaambiwa hii mifupa ya sarudi uhai wewe Bwana, lakini ya Yusufu iliambiwa ni lazima izikwe. Kwa hivyo katika duniani tunaye mavipa miwili, kule mahedema agodhika na kule mahedema agodhadena. Gai witu madola maturu tulidhirie watu mambo yale baba machungu leo tunaizika, leo mambo yale tulifanywa mabaya tunaizika. Baba tunataka kuendelea mbele, kule tulinyanganywa, kule tuliumizwa, watu wale walitupinga. Bwana wa majeshi naomba siku ya leo, angalia mtu alio hapa father alifutwa kasi na madharao, alinyanganywa kitu yake. Bwana tunaomba hiyo tusahau, tupatie mwanzo mwingine mpya. Hii miezi 4 imebakia 2024, mwokozi wa biguni naomba leo tunaanza kutabiria mifupa mikafu, biashara kafu, doa kafu, my father biashara kafu, kazi kafu, tunasiitisha leo ya kwamba Bwana tunazitabiria. Hatutabeba tu, hatutabeba graji tena, hatutabeba uchugu tena, hatutabeba kushuki tena. Mwadhani omothe ni tuadhika mahede mothe maruo, tunazika my father tabia zote, zika tabia zako zote, tabia zote ulikuwa nazo kabla uokoke, tafika tabia zote, pika wivu wako, pika rida kantara baba, ambia Bwana ninazika, ninazika maneno yangu, ninazika tabia. Leo ninataka kutabiria past yangu, kutabiria future yangu. Hata kama past yangu ilikuwa baya, natabiria future yangu na present yangu katika jina la Yesu. Naombea watu wagonjwa baba, maradhi ikafike mwisho, tutabirie uzima. Watu waliofutwa kazi tunawatabiria leo wataishi. Tunazika madharau, tunazika dinayo katika jina la Yesu. Tunaombea kila mtu aliyo mahali hapa Bwana ukampatie kibali na ushindi wa milele katika jina la Yesu. Baba wa mema na mazuri, toba na kuamini. Amen, amen, amen.